Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza ni namna gani ya kupika mboga za majani aina ya spinach. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe ili usipitwe na vipindi vingine tutakavyo posti na vingine ambavyo tayari tulisha posti. Na kwa kwanza pishi letu kama jinsi unavyoona, hiyo ndo spinach kama ulikuwa huifahamu, ndo kama inavyoonekana na matawi yake mapana na ni laini sana. Na kama jinsi unavyoona, tutaenda kuanza kwa kusafisha. Hakikisha unasafisha spinach yako vizuri, na utakapokuwa unasuza usuze kwa maji yanayotiririka, inakuwa ni vizuri zaidi. Baada hapo tutaenda kukata spinach na nitaenda kutoa hivyo vijiti. Hivyo vijiti nimeamua mimi mwenyewe tu kutoa kwa sababu ninataka spinach kidogo, lakini ni laini, unaweza ukavipika pia. Na baada hapo nitaenda kukata, unaweza ukakata size unayopenda, ila mimi ninapenda size kubwa kwa sababu spinach ni laini na inaiva mpaka inanywea. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kukutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Juma kutoka Kenya Migori. Asante sana Juma kwa kupenda mapishi yetu, pia asante sana kwa kutazama video zetu. Kama jinsi unavyoona nitaendelea kukata kata kama jinsi unavyoona. Na baada hapo kama jinsi unavyoona ndio hivyo spinach imeshakuwa tayari. Unaweza kukata kwa size yako wewe mwenyewe unavyopenda. Na katika pishi hili tutaenda kutumia viungo vifuatavyo. Tutaanza na kitunguu maji viwili. Unaweza kukata vingi upendavyo ama vichache upendavyo. Na tutaenda kukata kata kwa kiasi tu na staili yako mwenyewe unaweza kupenda utakavyokata. Pia tutaenda kutumia pilipili hoho ambayo pia tutakata kwa urefu urefu, ni pilipili hoho moja, unaweza kutumia nusu au moja. Na pia tutaenda kutumia karoti ambayo tutakwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Pia tutatumia nyanya mbili ambazo pia tutaenda kukwangua na tapasua katikati, na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Na baada ya kukwangua nyanya, nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi tu kidogo, na pia nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshakatakata. Nitaenda kuchanganya vizuri. Nimetumia tu vitunguu maji kidogo. Nitaweka pia karoti kidogo ambayo tayari nilikuwa nimeshakatakata. Na pia nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri na pia iweze kuiva. Pia tena kuweka pilipili hoho ambazo tayari tulikuwa tumeshazikatakata. Viungo vyangu sitataka viungulie, nataka tu vinywe kidogo. Na baada hapo pia nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari tulikuwa tumeshazikwangua nyanya mbili, unaweza kutumia moja ama zaidi kulingana na wingi wa spinach yako. Bila kusahau chumvi tutaenda kutumia kwa ajili ya ladha. Usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii. Bila kusahau tutaenda kuweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Karanga inafanya mchuzi kuwa mzito na mboga zetu kuwa na ladha. Hasa karanga inapendeza sana katika pishi la mboga mboga. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana. Bila kusahau nitaweka nazi. Nazi unaweza kuweka sasa hivi ama unaweza kuweka baada ya kuweka mboga zako za majani. Kwa mimi nilianza nayo, lakini pia unaweza kuweka mwishoni, hakuna mbaya. Na baada hapo nitaenda kuweka spinach ambayo tayari tumeshakatakata. Nazi nimetumia kijiko kimoja, unaweza kutumia nyingi upendavyo kulingana na mboga zako. Na pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unapikaje spinach nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la spinach. Na pia usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Na baada ya kuchanganya nitaenda kufunika na nitapika ndani ya dakika moja. Hutakiwi kupika sana, mboga za majani hazitaki kuiva sana. Zinatakiwa zibaki na ule ugumu ugumu na ukijani wake. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Pascal kutoka Rwanda. Asante sana Pascal kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Hili pishi ni tamu sana guys, kajaribu. Na
Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza, na pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii kama bado hauja subscribe. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, habari za mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Ningependa kusambaza upendo kwa kusema asanteni sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, na pia asante kwa wale ambao tayari mmesha subscribe bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwaheri, tukutane katika pishi lijalo. Kwaheri.